Unampenda wewe? Eh? Unampenda? Hapana. Eh. Ni yule anauliza maswali. Ni vile sijabeba kamera, ningebeba kamera, ningesanitize lakini unajua. Kama wewe ni proto tuambie. Don't have no need of sanitization. Mm. Yeah. Sanitize. Ama nileta kamera. Nileta kamera. Mali nileta kamera. Mambo vipi? Rada ni gani? Rada ni gani? Hapa ni Aleko Boxer na kuna jamaa fulani. Jamaa fulani ndio huyo hapa hivi. Bado tunaendeleza, kuna kitu fulani ametuanzishia na anataka tumalizie. Bro, mambo vipi? Mambo poa poa. Ehe. So jamaa ametuambia kuna jamaa fulani anakula wamama kwa soko. Kuna soko fulani hapa sitataja jina, lakini ukitaka kujua jina ni text comment, nitawapatia jina ya soko yenye niko kwa soko fulani, na kuna jamaa ambaye ametesa wamama wa mboga, amefyeka wamama wa mboga, na ni jamaa ambaye ni kijana na anakula wamama zaidi yake. Wamama 40 years. Naona, na jamaa ameniambia ni mtafute niongee na yeye. Na ameniambia hata ni ataniosha mali tunaenda. Alafu mimi niende nijaribu kuongea na kijana. So sijui itakuwa aje, mniombe, sijui kama nitapigwa, sijui kama sitapigwa, mimi sijui. Ah, mnasema aje bro? Eh, manzee hapa ndo ile base nilikuwa nakwambia, kijana wa 40 years mwenyana. Anakula mama 40 years. Eh, si nakwambia niko best yangu. So twende tujionee, mimi siwezi sema vitu zenye ziko fixed. Sasa nataka kwenda ujionee mwenyewe. So Kenya na kuanga. So guys, nimeficha hii ni mic, naficha. Sitaki wajue kama ni wa record. Alafu jamaa wa kamera, usitufuate pa kwenye, sawa? Utajificha ndio nini nifanye uchunguzi. Hii ni uchunguzi nafanya. Eh, nataka niende ni prove kama jamaa anakula wa mama wa 40 years ama jamaa tu anamwekelea. Sawa. Twende sasa. Twende kazi. Au sio? Nimeficha pa kamera mtu asione. Ni utanipeleka? Nionyeshe. Kwenye kibanda. Ni msamaha, msamaha mzima. Oh, sasa acha nifanye na kuna mboga. Siku hiyo kuna kambao. Habari zenu? Mambo vipi? Bro, mambo? Kumbe ni wewe? Kumbe ni wewe? Uko hapa? Mimi natafuta matunda. Nataka matunda. Sasa asitaki mboga. Mboga ni zote, lakini kuna specification. Oh. Eh, habari ya madhe? Naona uko na ndio? Nani? Eh? Nani? Naona mko na yeye hapo. Nani? Huyo mwenye mko naye sijui ni nani. Sasa simjui. lakini ni best yangu, lakini ajeni introduce kwako. Unanunua nini? Mimi. Unajua niko nimekuja kununua nikasunikati. Unaosha? Nauza ngapi? Ten bob, nioshe. Unalipa ni M-Pesa? Kuna pilipa ni M-Pesa? Sambamba. Nikukatanishie? Kata tu, haina shida. Sasa bro, mambo. Uje ni introduce kwake bwana. Unakuanga na mtu na usemi? Ama utaki kutambulisha? Kwa nini? Mbona useme hivyo? Si naona tu ni mtu mali safi. Si mbaya. Pana, sina just compliment bro. Si uko. Mimi mwenyewe naweza kukonfirmia. Si uko. Wewe unafikiria si hivyo. Mko friend, piga story kidogo. Sasa hata ukimwona hivi. Nataka kusanitize. Ni vile sijabeba kamera, ningebeba kamera, ningesanitize lakini unajua. Kama wewe ni proto tuambie. Don't have no need of sanitization. Si sanitize. Ama nileta kamera. Nileta kamera. Sasa kamera ni ya nini? Ione nini? Inaona nini? Nini unataka specifically? Unajua hii dunia
ukiwa na mtu dunia ni duara post yeye unaona ulikuwa unataka kununua ama uko na mambo mengi tu ama hapana hapana unajua msidani umetumwa sijatumwa mimi nimekuja tu unajua by the way best yangu ni kuna tumekutana same plan plani lakini kama vile ananiruka tena ni kama maybe kuna mtu hadi venye nakuona ni kama nakushuku be direct to the point what the sijini ni how much 10 bob ni 10 nataka kulipa sawa lipa kwanza tujuane nalipa na send money so ni hivyo Simu. No, kama kuna mama, kama ni mama unasema bro. Kama ni mama unasema. Hatuwezi chukua. Kuna kitu kama hiyo unaweza kuwaje? Inaweza kuwaje? Uone kama huyo ni mtoto wangu. It was just a compliment. Mimi kama nimesema mna date. Nimesema mna. Mimi nafikiria hiyo. Mimi nimesema hapo. Ngoja. Anataka machungwa, anataka wewe. Mimi niko na mtu. Mimi niko na mtu. Menunua na chungwa. By the way, hebu angalia kama amekonfirm. Na umekuta saidia ni. You can be like a stranger. Yeah. Hata afadhali ungenunua nyanya. Na ukakuja saidia counter. Si ungenunua kwa tu pale na ungetosheka. Na nimekupea chungwa ukiwa pale. Unajua uwezi nielewa. Mimi na mse tunajuana. Ni vile tu amekuona. Sijui kwa nini ana behave hivi. Ana behave tu ni kama jana kile najuana kujuazi. Mimi nataka kumjulia hali juu ni kama rafiki yangu. Swali eh ungeongozea na huko mtapatana kama ama twende tuongee. Ama twende tuongee. Okay. Ulikuwa unataka matirio za nyama? Abu angalika nime ulikuwa unataka matirio za nyama? Sikuna wapi? Umeingia? Nikutengenezee nini nyingine? Niko sawa mimi ngoja nikunywa tu matunda. Hawi nikaona kumbe ni best yangu. Wataka huyu wataka mimi. Mimi niko na swali, una dating kitu kama hiyo unajua? Mimi baada na sanitize baada ya. Kwa serious. Ukiangalia age na mimi tunaweza kuzina fai. Mimi niko na watoto wanatoshana na yeye. Sasa tunatekana na yeye wapi? Na anajua na sasa nimeuliza kwa ubaya kweli. Nimeuliza kwa ubaya. Unajua unakuja kununua lakini unaingilia mambo zingine. Machungwa imekujia nini? Sijauliza kujia nini. Rafiki yangu. Huyu ni mtoto wangu. Sasa mkiona mtu na mtu mnafikiria kitu mbaya. Hakuna kitu iko hapo. Sasa mtoto ameingilia hapo. Huyu ni mtu na nani? Huyu ni mtoto wake. So huyu tunaulizana nini? Oh, nani baba yako wapi? Baba ni nani? Acha na yeye. Mtoto mwenyewe ameshangaa. Hadi mtoto anashangaa hivi baba. Kila kitu anaelewa kenye unasema. Na hakuna kitu kama hiyo. Na mtoto amechanganyikiwa. But pole pole kama nimewakosea basi. Naona ni madharate. Mzae, mambo vipi? Hebu sasa imagine na kijana yangu namuhakishia hivi. Mzee shika. Ananileta tano. Oh, ndio. Msalimie. Yaani wareri unafanya unaleta down. Asante. Asante, asante. Lakini nataka kumdate huyu. Nakakuwa na yeye. Wacha kwanza. Si mzee, si wana match. Si wana match. Kidogo tu. Unampenda wewe? Unampenda? Hapana. Ni huyo anauliza maswali. Ni huyo anakuja kuuliza maswali. Ni kama tu kenye amekuja kununua. Unge pole pole. Lakini msiwaambie watu. Lakini si unaona siwezi kuwa na yeye. Lakini unaona amekuja kununua. Sasa na huyo amekuja kunimuuliza kama tuko na deal na yeye. Tunaweza kuwa ndio swali tunauliza. Anaweza. Hata mzee analijua. Huyo anaitwa Kuna shida mahali? Kuna shida mahali? Kuna jamaa ameniambia wana. Hebu niambie kama mzee. Nitatue hii shida. Wacha tuongee. Wacha kuja mzee. Kidogo tu. Tutatue hii shida. Mzee. Ongea wewe mwenyewe. Kuna fununu. Kwamba wewe una date. Sasa ni mkono kuja tu ku confirm tu. Anaanza kuwa mkali wewe. Yule amekuwa mkali ama ni yule? Huyu anaruka hadi subiri kidogo. Subiri kidogo. Alafu sasa najaribu na kila mtu anaruka, huyu anaruka na na nasemanga ukificha moto moshi itafanya inalipuka italipuka unaona sasa mimi nasema endelee kuficha lakini tani italipuka italipuka okay kama anambe aseme tu sasa wewe mwenyewe ameniambia na wewe sema ukweli ni ati hata unaweza kuwa na ule sio aje
Aza kuwa na in any intention, like, that what? Woman is like man. Like, mimi siwezi kuwa mjinga. Siwezi kuwa mjinga. Nikuja kuuliza kile nyenye ni watu watatu wameniambia. Wameniambia ukijana. Watu wanakuambia nini? Wameniambia ni kijana mdogo. Ndio, aende na rika yake. Maana ataisha. So tufanye aje? Mzee akawa. Ningoja kuconfirm. Unajua kama ni unamweka public. Pole. Unamweka tu haraka. Unamweka tu public kama ni kweli na kwa kweli. Watu watatu wameniambia. Wambia ukijana. Wanakuambia nini? Wameniambia ni kijana mdogo. Ndio, aende na rika yake. Maana ataisha. So tufanye aje? Mzee akawa. Ningoja kuconfirm. Unajua kama ni unamweka public. Pole. Unamweka tu haraka. Unamweka tu public kama ni kweli na kwa kweli. Kama ni kweli kwa ndio hakuna kitu inaendelea. Although huyu jamaa ni alikuwa na msichana wakakosana. Ni ananijua. Alikuwa na msichana wakakosana kabisa. Short. Huyu jamaa ni best yangu lakini sioni kama anaweza kuwa na mambo kama hayo. Siwezi kuwa na hii kori. Anaweza kuweka tick pale yake. Lakini kwa kweli mimi namjua na mwelewa kidogo. Ama unamtendaje ni rafiki? Ndio. Kwambia nini? Mimi ni mzee mungwana. Niko hapa mkutu miaka mingi. Sijawahi ona mambo kama hayo. Akiwa na hayo. Unajua kama best yako. Sijawahi ona mambo kama hayo. Akiwa na yeye. Mimi ni mzee mungwana. Niko hapa mkutu miaka mingi. Sijawahi ona mambo kama hayo. Akiwa na hayo. Unajua kama best yako. Sijawahi ona mambo kama hayo. Akiwa na yeye. Ni kwaje na yeye? Sijawahi ona. Sasa nitachunguza kwa watu. Sijawaiona. Sasa nitachunguza kwa watu wawili watatu. Nitajua. Mimi sasa una huyu ni mzee bwana. Nimemwita kando kidogo kama kuna shida. Tunaweza kuwa mara moja. Sasa hiyo imeisha hiyo. Unaona hadi mzee akawa anajua. Sasa yenye mweniambia iko different kidogo lakini nimejua lakini mambo kama hayo. Usafisha, si ndio? Sasa mimi si nichukue namba yako tutawasiliana. Haya basi haina neno. Ndio sasa haina. 07 ndio atete hiyo mambo si ndio? Kama kuna shida please. Huyu mzee anaitwa Waleri. Anajua nikiwa huku mwaka wa kwanza nimeingia hadi wakati wa mwisho. Please tafadhali huyu venye unajua kitu unafanya ni ati confirm. Confirm pale. Please kama kuna mambo mengine issue huyu hata huyu mwenyewe hata yule mabaya mwenyewe si anajua. Roho safi. Anakuwa roho safi. Kwanza yule ni roho safi mara tatu. Saa nyingine hata kama sina nauli ananipeaga. Roho safi. Hadi wewe mwenyewe usivumilie tu bado. Sasa ukisema hivyo maana tumeshukuru. Sita. Si niko na namba yako nitakupigia pia. Ale ulipata pesa? Ya machungwa? Kama mzee ndakuwa. Sasa hivi pale. Oh, pale. Eh, twende pamoja. Nakwambia hao watu wangu wote huyu hata hajawahi kukosea. Kama sina pesa, nachukua naenda. Sasa amesema kuna shida, umesafisha kabisa. Kabisa, na usio na shuku hata. Sisi hatunaga kuna kitu kama hiyo. Hata mzee amekuelezea vizuri. Jua ananijua. Lakini unajua una phone number yake. Hapo sanga hata kila siku. Yangu yako. Huyu ni customer yangu. Si ni ukweli. Huyu ni customer yangu na nakujanga hapa kwa kila siku. Si ndio? Hata unakujanga gedheri hapa sometime. Saa nyingine sina pesa. Sometime ninakupea hata unaniambia pesa. Huyo hata anaweza kuambia. Sasa wewe unaniambia ni vitina. Sasa umeniambia ni vitina. Hiyo ni vitina. Hakuna kitu iko hapo. Endeni mujaribu kunini. Ya msingi. Exactly, hakuna kitu kama hiyo. Kile mnaambiwa 100. 100. Ni sawa. Sasa lakini kama mnaficha moto, moshi itajitokeza. Itajitokeza. Ndio. Tunaongea tena. Kizima moto si lazima moshi itoke. Sasa tunaongea ukweli. Hakuna kitu mzee hapo hapa. Mzee yuko hapa. Sio to be sincere. Nakwambia sio wageni kwangu. Exactly. Mimi najua hii dunia inaenda hivi. Leo mtaongea kesho hii mtapatikana tu. Mimi sijui kama unanijua mimi. Mimi watu huko na kesi unakuja kwangu. Nafanya uchunguzi.
Sasa yenye nimekuja ni uchunguzi nafanya. Hapa hapa. Niko na video nimekuja tu kuangalia kama ni kweli. Umetoka kwa legati lakini. Umetoka Mimi natoka Nairobi. Kama unachunguza sisi, unaenda ukaenda ndio mbona. Wewe waje zako. Kama kwa pamoja. Umetoka Nairobi kuchunguza. Sasa nadhani tu uko kwa area. Umetoka Nairobi. Eh, kuja kuchunguza sisi eh. Sisi ukitoka Nairobi. Ukweli itajulikana tu agina shida. Sisi. Ndio. Kwa pamoja.